Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Hassan Dilunga HD. Hassan Dilunga HD. Utamweleza nini? Mchezaji ambaye shughuli za kiungo anafanya na hata shughuli za ufungaji pia anafanya. Anaipatia Simba bao la kuongoza dakika ya 6 ya mchezo. Hassan Dilunga HD. Cross ya Mohamed Hussein Shabalala. Angani captain nahodha katika mchezo wa siku ya hii leo kwa mguu wake wa kushoto. Anatokea Shaban Kado na upanchi mpira. Lakini anaukosa. Isa Rashid Baba Ubaya anashindwa kumaka Hassan Dilunga HD. Kwa mguu wake wa kulia. Ana control na anakomisha mpira wa vunyu na gonga nyavu za juu. Lango la kaskazini mwa uwanja, anaenda anachukua maji. Anakunywa, analewa. Simba moja, Simba sufuri. Ilikuwa ni counter attack moja safi kabisa, ambako nasema Mtibwa Sugar alikuwa akishambulia katika lango la klabu ya Simba, lakini Joshua Bongo Nyango aliokoa mpira ule ukarejea tena ukapigwa pembeni. Mohamed Hussein Shabalala wa jina huyu akabamba pembeni pembezoni mwa uwanja kama mina majaro safi kabisa, ukamkuta Hassan Dilunga HD akaweka jambani kutulia, akapiga mkwaju safi kabisa kuingia nyavuni. Wana finali mara tano kombe la mapinduzi Mtibwa Sugar, mapema kabisa dakika ya 6 wanalala kwa bao moja kwa sifuri. Yeah, akachomoa kusubiri dakika 90 sababu mechi hii ya kisasi. Ikumbukwa Mohamed Deugimo alitaka kujiuzuru kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar kombe la mapinduzi. Sasa leo wana Simba wana hasira kweli kweli. Dakika ya 6 Hassan Dilunga anaipa uongozi klabu ya Simba. Staili yake ya ushangiliaji ile kama amelewa lewa hivi, aenda kachukua maji kanywa, kayageuza mvinyo kwenye kilevi kama anayumba yumba hivi.